na masuala ya kimbizi ya wakimbizi, hebu sasa tutupie macho masuala ya kisiasa. Na ni kwamba Wakereketwa wa mchakato ama mpango wa maridhiano nchini maarufu kama BBI wanadai kwamba mswada huo wa marekebisho ya katiba haujaungwa mkono kisiasa ipasavyo. Naibu mwenyekiti wa jopo la maridhiano Profesa Adams Oloo anasema kwamba hata ingawa ipo haja kuandaa kura ya maamuzi kuhusu marekebisho ya katiba, baadhi ya mapendekezo ya ripoti hiyo yanaweza kutekelezwa bila kupitia mfumo huo wa kura ya maamuzi ikiwa wadau wote watashirikiana. Tofauti zilizochipuza hivi majuzi kuhusu mswada wa marekebisho ya katiba zimekosolewa na wale walioshiriki katika kubuni mswada huo wakisema haujaungwa mkono kisiasa. Do you have the political interest to make it work? And therefore the question would be, even as we look at BBI and the road to 2022, do we have the political interest for BBI to work? Naibu mwenyekiti wa jopo la mpango wa maridhiano Profesa Adams Oloo anaonelea kwamba ipo haja ya kubuni wizara ya utekelezaji ili kuhakikisha baadhi ya mapendekezo ya ripoti ya jopo hilo na ambayo hayahitaji kupitishwa kwa kupigiwa kura ya maamuzi yanashughulikiwa kabla ya uchaguzi mkuu ujao. I want to suggest that at times, because I know it here and some politicians are online, at times we give too much credence to what are in the political country at times called political will. Haya yanawadia wakati washiriki wa kongamano kuhusu uongozi wakivitaka vyama vya kisiasa kutoa uhamasisho kwa umma kuhusu maadili ya kitaifa ili kuimarisha demokrasia. As well, to take a personal initiative in promoting the key aspects of this document that will promote equality, social justice, inclusiveness, and human rights. After all, transparency, good governance, accountability, and integrity are all necessary elements that we seek to entrench as part of our national fabric. By guaranteeing peace, political stability, and prosperity in Kenya, is a consociation of democracy that promotes both individual community rights, needs and aspirations, and a government that is national, democratic, and development. Aidha, walitaka viongozi kutathmini athari za deni la kitaifa kwa uchumi wa taifa hili, huku imani ya umma ikizidi kudidimia. Kongamano hilo ambalo kauli mbiu yake ni marekebisho ya maridhiano baada ya janga la COVID-19 linalenga kutathmini mpango wa BBI kwa mwongozo wa udhabiti endelevu na ustawi wa taifa hili. Kwingineko, chama cha KANU kimesema kitawasilisha mwaniaji kwenye uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kiambaa ila kitaunga mkono mwaniaji wa chama cha Jubilee. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mongai.